kutoka Wangu TV. Tufungua kurasa wa habari pamoja na nyumba kadhaa zilizo kando ya daraja beton fachi beton zimeanguka baada ya mvua kali kunyesha siku hizi hapa mjini Kolwezi. Ukosefu wa mifereji upande huo ni chanzo cha swala hilo. Wamesema wakaaji wanaomba suluhisho lenye kudumu lipate kupatikana upande huo. Mengi zaidi tazama ripoti yake Fiston Salumu. Manyumba ya sipo milango, milali sehemu yote na imoja yenye kuanguka. Na hiyo ndio picha ambayo imeonesha kata Kanina kisha mvua kubwa kupiga mji ya Kolwezi. Na hii manyumba imeanza kuwa kabisa muhatari. Mifereji ambayo ilianza kutumainiwa juu ya uongozi vema ya maji haikuweza, ni hole kabisa. Manyumba ilianguka juu ya materasie ila bakuishi. Nusema barifanya materasie, banafikisha pakachi, banachi. Sasa mai pakuya, haipate njia mwa kuingiriria. Njo inaderute, inakuia huku. Wenye kuchanganikiwa kwa sasa, wakaji wapendelea kabisa usaidizi ya wenye mamlaka ambaye wanaohusika na mambo ya ukarabati. Tuwazie, juma hapa pekalake sini panjia ya mai. Tunafanya hapa miaka kama ni 15. Mai aya tokelea hapa kututokelea hivi ni tutokele. Bakubwa ba inchi betu wazie eko. Aina sema tuku kubalabala, ubien tuku munjia ya mai. Betu wazie eko. Hapana paka bantu basha kufa njoo wananza kuya na masanduku, bananza kuya na kusaidia pabirio. Wakati yote mvua ikifunga, wakahaji ya kata Kanina, wameanza kubabaika na roho kutokana na hali mbovu ya manyumba yao. Kampeni ya kuwapa chanjo watoto watangu kusaliwa hadi wenye miezi ya 59 yaendeshwa hapa mjini Kolwezi jimbo la Ba. Kampeni kuanzishwa tangu Alhamisi tarehe 10 Novemba 2022 kutamatiswa Jumamosi hii tarehe 12 Novemba 2022. Wataalamu wa afya wamesema ya kwamba hapa jimbo la Lualaba lina tukio mbili la ugonjwa huo wa vunja vunja. Kwa hiyo wameomba wazazi kuweza kuharakisha kupeleka watoto wao ili wapate chanjo. Mengi zaidi ya gundu hapa. Wakiwa na vifaa mkononi, timu kwa ajili ya chanjo wamepelekwa hapa na pale jimbo Lualaba, wakitembea mlango kwa mlango ili kuwapa watoto watangu kuzaliwa hadi walio na miezi ya 59 chanjo ya kuwakinga na ugonjwa vunja vunja. Magonjwa leo tunaita ya vunja vunja, poliomyelitis, ni magonjwa aikalake na dawa. Dawa yake ni kumukinga mtoto. Kumukinga mtoto ni nini? Na vaccine. Vaccine ndio kunampatia mtoto nguvu. Hata kama anaingia en contact na ule virus ule wa polio, ashita developer malari, mikulu haitapoza. Njua nini de 0 à 59 mois, parce que mwile agile, ile tunaita immunité, défense, soda ya maungu ya muntu, mwile age, inekalaka kingariki feble, ayikalake nguvu mkuresiste, kupata magonjwa fulani fulani. Hadi sasa Lualaba ina tukio mbili tu ya ugonjwa huo wa vunja vunja. Nafasi kwake daktari Kayombo Tonton, tabibu mkuu wa eneo ya afya ya Manika, kuhimiza wazazi kukubali watoto wao kupewa chanjo. Mu province yetu particulièrement kuku makambi ile ilikuwa ka suspect, voilà raison pour laquelle bakubwa ya inchi ku ministère bari organiser une campagne pour protéger abatu bengine tunabakia na tunalomba ku bazazi, banduku ba pasteur, ba leader communautaire ku facilité banduku ba kunjua kuchanja batoto ya malaria ya vunja vunja. Imetarajiwa mwisho wa kampeni hiyo tarehe 12 Novemba, lakini kampeni hii itatamatishwa Jumapili hii tarehe 13 Novemba ili kuwasaidia wanaochelewa. Zidi ya watoto 87,343 wanaosubiriwa, hadi sasa ni 19,643 ambao tajari wamepata chanjo. Vijana wa eneo ya Kakanda tupo tu katika jimbo la Lualaba washutumu ukosefu wa kazi upande huo, na japo wana kampuni moja la madini ndani ya eneo hiyo. Vijana wameomba wenye mamlaka wapate kuwasimamia ili kazi zipate kuonekana kwao. Waliweza kusema hivyo asasi za kiraia eneo hiyo ya Kakanda. Mengi zaidi Fiston Salumu.
Ukosefu wa makazi ni shida kabisa ku vijana vya siti ya Kakanda. Hata kama ni wenye kuzingatiwa na kampuni moja madini ya pahali kubwa, hakuna hata mzaliwa moja wa ile sehemu amebebwa kazi. Kitu ambayo iliweza kuwa msingi ya maandamano ambayo iliandaliwa na waraia wa ile sehemu masiku iliyopita, kama vile imefasiriwa na wa memba wa asasi za kiraia Force Vive ya pahali. La première difficulté qu'on a à Kakanda, c'est à propos des engagements de jeunes de Kakanda. Magumu kubwa tunayo hapa Kakanda ni ile ya ukosefu ya makazi kati ya vijana. Tulipatana na Boss Mining ya kwamba kama wameanza kazi wameshurutishwa kuchugua 70% ya vijana wazaliwa wa hapa, lakini mwatua tu ya kwanza hawakuheshimu na ile 70% haikutimizwa. Mnajua ni vijana vya hapa Kakanda vimependelea kabisa kupata makazi kwa sababu ni madini ya Kakanda ambayo iko na bebewa na ni hao weko waathirika ya uharibifu ya mazingira. Hiyo ndio ilikuwa chanzo ya maandamano ambayo ilifanyiziwa na waraia masiku iliyopita. Kutokana na masemi ya vijana vingine vya siti ya Kakanda, wamependelea kabisa kuona serikali ya jimbo ya Lualaba kusimika siasa ya uundaji ya makazi ili wafikie kukombandisha hii hali ya mambo ile sehemu ya jimbo ya Lualaba. Na pia Emmanuel Mutebe, kiongozi wa mashauri jimboni ya vijana, azuru uko Kasaji tangu Ijumaa 11 Novemba 2022. Shabaha ya ziara yake ni kuendesha mikutano na vijana upande huo, baada hiyo kuweza kushiriki pia maandamano ya kuunga mkono rais na pia jeshi ya taifa. Mengi zaidi tazama. Akiwa mjini Kasaji, Emmanuel Mutebe, kiongozi wa mashauri jimboni ya vijana, amepokewa kwa shauku na meya wa mji mwenyewe. Kiongozi huyu wa mashauri jimboni ya vijana yupo mjini Kasaji kwa sababu nyingi. C'est-à-dire nous devons consulter les jeunes, les structures des jeunes par rapport Kwanza ni mikutano na vijana juu ya plani kitaifa ya vijana kutolewa na raisi. Kisha kuna makutano mengine na vijana kushirikisha pia mwenye mamlaka mjini. Na kuna maandamano pia ya kuunga mkono raisi na jeshi ya taifa. Les autorités urbaines veulent à tout prix aussi qu'on soutienne les chefs de l'État par rapport à ça. Imekuwa kivumbi na jasho wakati wa mapokezi, Emmanuel Mutebe aomba vijana wa Kasaji kuunga mkono wenye mamlaka pa nafasi. Mwenye mamlaka ameonyesha uwepo wake kwa kusaidia vijana wa Kasaji, kuwaunga mkono pia kuwasimamia vema vijana hawa kwa kuwapa pia miongozo. Emmanuel Mutebe ataendesha mikutano kadhaa pamoja na vijana na pia atarajiwa kushiriki kongamano la kuunga mkono jeshi ya taifa itakayoendeshwa Jumatatu tarehe 14 Novemba 2022. Habari ya uzuni katika taarifa hii ya habari ni kwamba Kasongo Mwema Yamba Yamba Tarsisa, mnenaji kale wa kirais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Chilombo Tshisekedi na pia kiongozi wa almashauri ya ACP amefariki dunia Jumamosi tarehe 12 Novemba 2022, na hiyo kupitia ugonjwa mdogo tu, yani ugonjwa kwa muda mfupi. Nini hasa iliyokuwa maisha yake? Mengi zaidi ya gundue ndani ya maelezo. Tarsis Mwema Yamba Yamba amezaliwa mwezi Oktoba 1952 ndani ya Katanga. Ameanza kazi ya upashaji habari kama mwanamichezo katika mwaka 1972. Miaka kadhaa kiisha akawa kiongozi makamo, pia mpasha habari kunako ikulu ya nchi Zaire kale, akiwa kiongozi wa wahariri. Katika mwaka 1972 akaelekea Ufaransa, alipopoteza cheo chake kisha kusainiwa kwa kibarua kuomba uhuru wa jarida kupitia hotuba ya kiraisi kale Mobutu Sese Seko tarehe 24 Aprili 1990. Kisha Kasongo Mwema Yamba Yamba aungana na redio kimataifa ya Ufaransa alikotoa ripoti France Africa. Katika mwaka 2008 arejea nchini kwa kazi ya ualimu kunako chuo kikuu cha Lubumbashi. Tarehe 29 Aprili 2019 akatajwa mnenaji wa kiraisi wa Kongo, kabla atajwe kiongozi wa almashauri ya ACP.
Aksanti kwa kutazama huko Kenya Nairobi. Ni mwisho wa taarifa hii ya habari kwa lugha tukufu na bora la Kiswahili toka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimbo la Laba, na nakutakia kila la heri na pia weekend njema.